Dira ya Jioni. Karibu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia Dira ya Jioni kile inapotimu siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi. Tunakuwa hapa na wageni mbalimbali ambao tunafuata nafasi ya kuziweka mada na kuzizungumza kwa pamoja kutokea wakati huu saa 10 za alasiri mpaka pale ambapo tunafikia tamati ya kipindi chetu. Mimi naitwa Isa Chiwili JR, kwenye Instagram napatikana kama Chiwili JR, la kwingineko kote Twitter pia napatikana kama Chiwili JR. Lakini producer kipindi hiki ni Salha Suleiman akishirikiana pia na Hadija Hassan. Mwendeshaji wa kipindi ni Juma Mselemu ama Kadoboy. Kwa pamoja tukukaribishe kwa saa huu kuja kutazama kile ambacho tumekiweka mezani, na kwa siku ya leo kama ambavyo mada inajieleza hapo, tunakwenda kuzungumzia afya ya akili, na hapa studioni tumemwalika mtaalamu wa ushauri na saa Zuena Ali Rashid, ambapo tutakuwa tuna mazungumzo mengi sana. Na sababu ya kuwa hapa leo, kumekuwa kuna matatizo mengi ambayo yamekuwa yakihusisha frustration, wengine wanasema msongo wa mawazo, stress na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakuja kuzungumzia hiyo, namna gani mtu anaweza kuondoka katika msongo wa mawazo na kukaa sawa kulingana na atapopata nafasi ya kukaa na wataalamu wa ushauri na saa hawa. Sasa kuna uwanja mpana sana katika kufahamu hili. Kwanza karibu. Sana. Karibu sana. Wewe unakuwa huwa hauna stress, eh? Yaani wewe mwenyewe huwa haikutokei. Inanitokeza kwa sababu hayo ni maumbile, hatuwezi kuyaepuka. Lakini unakuta kwamba itakapokuja stress kwa mimi ambaye naielewa, ni tofauti na yule ambaye haielewi. Unakuta stress inapokuja, mimi naweza nikakabiliana nayo lakini kupitia njia ambazo ni sahihi. Aha. Au unazita njia chanya. All right. Lakini mwingine alikuwa hafahamu atakabiliana nazo kwa kupitia njia hasi. Sasa unakuta baada ya kuondosha stress, anaingiza stress. Aha, sawa. Kumbe hata yeye pia anakuwa nazo, lakini kumbe zipo njia ambazo unaweza kukabiliana nazo. Tutakuja kuyajua hayo wakati wa baadaye, lakini itakuwa ni jambo jema pia kama mwendeshaji wa kipindi atatuwekea na simu pale, ili baadaye sasa tupate nafasi pia kupokea simu kwa watu, kwa sababu mimi niliwahi kutokewa na situation kama hiyo, kwa maana nilikuwa na msongo wa mawazo, nikaa natafuta watu wa counseling, maana washauri na saha, ili nikae nao wajaribu kunishauri vipi naepuka hizi stress. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wengine pia mtaani wanavyo vitu kama hivi, lakini hawajui mnapatikana wapi. Kwa hiyo tutatoa nafasi ya kupokea simu hapa na kutuuliza kile ambacho hawakijui kuhusiana na mada ambayo tumeiweka mezani. Kwanza tuzungumzie hiyo saikolojia na ushauri na saa. Hii yenyewe hasa ni nini, yani kwa mtu ambaye haelewi? Asante sana ndugu mtangazaji, lakini kabla ya kwenda hapo, kwanza ningependa kujitambulisha. Jina langu naitwa Zuena Ali Rashid, ni mshauri na saha katika masuala ya kisaikolojia, masuala ya kijamii, pamoja na madawa ya kulevya. Okay. Kwa hiyo leo nimefurahi kuwa katika mwaliko huu, kwa sababu lengo hasa ni kuisaidia jamii kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ili waweze kuendeleza ili gurudumu la maisha katika hali ya usalama. Yeah. Kwa sababu unapokuwa katika hali ya mfadhaiko, matatizo, na maana kwamba hata zile shughuli ambazo zinakupaswa uzifanye katika hali ya usalama au hali ya uzuri, basi huwezi kuzifanya. Kwa hiyo tukiangalia hapa kitu saikolojia, tunakuwa tunasikia tu saikolojia. Lakini saikolojia inakuwa inakamata vitu viwili. Tunapozungumzia saikolojia tunazungumzia akili. Ndiyo. Lakini na tabia za binadamu. Sawa? Ndiyo. Yaani neno saikolojia linaomba na vitu viwili, akili na tabia. Na tabia. All right. Sawa, anazifanya mwanadamu. Na hii unakuta kwamba kwa sababu akili ndio ambayo inakufanya wewe kufanya yale matendo baadaye. Kwa sababu tunasema kwamba unavyofikiria ndivyo unavyohisi, na baadaye ndio yanakuja matendo. Umeelewa hapo hilo sana? Yeah, bado hebu rejea tena. Yaani ninavyofikiria, unachokifikiria ndio zitakuja hisia baada ya kufikiria kile kitu. Ah, okay. Unafahamu? Labda mtu akatoa mfano.
Mathalan mimi nimekwaruzana na Isa. Lakini fikra zangu zikanambia kwamba sikubaliani na hichi kitu mpaka Isa nimshinde. Ima kama nitampiga, nitamfanyaje, lakini ule ugomvi lazima mimi nishinde. Hizo ni fikra zangu zinanambia. Ndiyo. Nipale hata mda mwingine unalala unaota kama unampiga Isa, kumbe ni ndoto tu zile. Kile kitu bado hakijafanyika. Ndiyo. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta kwamba nawaza zile ni fikra. Lakini baadaye zinakuja hisia. Ina maana kwamba ninapomuona Isa nakuwa namkasirikia, namchukia au nakuwa nabadilika moja kwa moja. Yaani naonekana si mtu ambaye nina furaha, sipo katika hali ya kawaida. Kwa hiyo fikra zangu zinaendana na nini? Na hisia. Alafu zile hisia ina maana unapokasirika utafanya vitendo vya ajabu. Nikikasirika mimi nina uwezo wa wewe hata kama siwezi kukupiga lakini nikakupiga kivyo vyote vile. Ndio. Au nikakutolea maneno mabaya hasa kama nilikuwa mtu mwema au mtu mzuri. Kuna yule kazungumza maneno yale. Kwa nini kaamkashifu mwenzake kiasi kile? Kumbe ni fikra ambazo nilikuwa nazo alafu nikapata hisia na mwisho nikafanya kitendo. Okay. Umeelewa? Eh, hapo nimekuelewa. Kuna mambo vinakwenda sambamba. All right. Sawa. Kwa hiyo tukizungumzia saikolojia tunasema tunaizungumzia akili ya mwanadamu lakini pia tunazizungumza tabia za mwanadamu vipi zinakuwa. Kwa hiyo tukizungumza kwa pamoja saikolojia ni nini? Tunasema saikolojia ni utafiti wa kisayansi wa akili ya mwanadamu, jinsi unavyofanya kazi, tayari akili jinsi inavyofanya kazi pamoja na hisia na zile tabia zote ambazo zinatokea. Kama tulivyozungumza awali kwa sababu hisia, fikra zinatoka kwenye akili baadaye ndo zinakuja kufanya nini? Kitendo. Ndio. Kwa hiyo ni kitu hicho. Tumeelewana hapo. Na. Lakini tukija katika ushauri na saha ni nini? Kwa sababu hapa tumekuja kuizungumzia fikra au akili pamoja na tabia. Ndio. Sasa sisi kama washauri na saha tunaenda kukabiliana na hivi vitu. Akili pamoja na nini? Na tabia. Kwa hiyo unakuta kwamba ushauri na saha au ushauri na sihi tunasema kwamba ni matibabu ya kitaalamu tayari ambayo yanatumia maneno. Lakini matibabu haya yanakuwa na uhusiano wa kipekee tunaweza tukasema. Kwa sababu huwezi ukapata taarifa ya mteja kama hujawa na uhusiano wa karibu. Okay. Una maana unakuwa na uhusiano. Halafu unakwenda kumsaidia au kumuonyesha njia yule mshauriwa ili aweze kufikia malengo ya ile tatizo lake au ile shida yake. Ndio. Umeelewa? Nakuelewa. Kwa hiyo ni mahusiano ya kitaalamu au ni tunasema ni matibabu ya kitaalamu ya kimaneno ambayo tunaenda kumsaidia mtu matatizo yake binafsi, lakini matatizo ya kazi, matatizo ya kifamilia, ya kindoa, ili aweze kufanya nini? Aweze kufikia malengo yake. Sasa nimekuelewa, turudi, umesema hapa kufahamiana na mtu, kwa maana ya labda sijaelewa vizuri. Ili unishauri ni lazima uwe unanijua. Asante sana kwa swali lako zuri. Ushauri, huwezi tu kumshauri mteja au kwa lugha ya kawaida kwa tunasema client mpaka utengeneze uhusiano kwanza. Ni sawa sawa na unapokuja nyumbani kama ni mgeni, lazima mimi niandae mazingira mazuri ya kukukaribisha. Niwe mkarimu, nikupokee vyovyote ulivyo, tayari nikuheshimu, nikuonyeshe kuwa nimefurahi kukutana na wewe. Kwa hiyo ina maana pale unatengeneza ule ukaribu wa yule kwa yule mtu. Kwa hiyo unakuta yule mtu karibu wako ndio utakaomfanya yeye aweze kufunguka na aseme kama mimi nina 1, 2, 3 na ndio kinachonikwaza. Ndio. Kwa sababu unakuta kwamba kitu uhusiano ni kitu cha pekee. Chukulia mfano nyumbani watoto. Tunakaa na baba na mama. Lakini unakuta mtoto anabezi pengine kwa mzazi mmoja. Ndio. Anapopata tatizo lake lolote lile, hamfati baba wala hamfati kaka. Anamfuata mama kwa sababu mama ndio rafiki yake. Tayari na ana mahusiano naye mazuri, kwa hiyo anahisi mama nikimweleza shida yangu ana uwezo wa kunitatulia. Lakini hatoki akamfuata baba au kaka kwa sababu anajua kaka ni vitu ambavyo haviendi. Hata anavompokea pengine wakati mwingine baba mkali, kaka hana muda kunisikiliza, lakini mama anapokuja na shida yangu muda wowote yule ananipokea, ananisikiliza na anisaidia mawazo.
unakuta ni kwamba kitu muhimu katika ushauri nasaha ni kutengeneza uhusiano. Ukiweza kutengeneza uhusiano wa mshauri na mshauriwa vizuri, basi ni rahisi kuweza kumsaidia yule mshauriwa ili aweze kufunguka na mwisho aweze kutatua tatizo lake. Okay, sawa. Hapo tumefahamu kuhusiana na hiyo sasa saikolojia na huo ushauri nasaha wenyewe. Matatizo yanakuwa yako tofauti. Kuna mwingine huwa yeye anatafutiwa watu. Yaani masala ni mtu ana tatizo, anatafutiwa mshauri nasaha, anaenda anakaa naye. Kuna mwingine anaenda kumtafuta mwenyewe mtu, anajiona kama mimi nina tatizo, lazima nipate kitu hiki. Utarajibu kwa urefu mbele kwa sababu nitaliuliza tena, lakini hapa yupi ni mgonjwa bora kati ya hawa wawili, ambaye amekuja mwenyewe au ameletwa? Yupi ni bora? Au anakuwa ni rahisi kuelewa? Mgonjwa ambaye hapo ni rahisi kuelewa ni yule ambaye amekuja mwenyewe, sio ambaye ameletwa. Ameletwa kwa sababu ambaye analetwa bado hajaamini kama mimi nina tatizo. Lakini ambaye amekuja mwenyewe anajua kama mimi nina tatizo, na ndio maana nikafika hapa kutafuta huduma ya ushauri nasaha. Okay, sawa. Tutakuja kulijazia baadaye hilo. Niko na mtaalamu wa ushauri nasaha anaitwa Zuena Ali Rashid. Na leo tunazungumzia changamoto ya afya ya akili, ambapo namna gani watu wanaweza kupata ushauri nasaha na kuwa tiba, kwa maana ya matibabu ya kimaneno. Unakutana na wataalamu na unawaelezea shida yako, mnazungumza na kupata suluhisho, kwa maana ya kukuondoa katika tatizo ambalo unalo kukupeleka katika nafasi nyingine. Dira ya jioni leo, mimi ni Isa Chiwile JR. Kuna aina za ushauri nasaha, kwa maana ya ziko katika matabaka fulani. Kuna aina ya ushauri huu, ya ushauri huu, ama mshauri na sana kwa ni ana rotate kote. Asante sana. Ushauri na saha una aina nyingi. Sawa. Aina zipo za ushauri na saha. Ndiyo. Kwa sababu unakuta ushauri na saha ambao wanapewa mtumiaji wa madawa ya kulevya ni tofauti na ushauri na saha ambao nitampatia Isa. Sawa? Yeah. Unakuta ziko tofauti. Ziko aina nyingi za ushauri na saha, ila tunaweza tukaziangalia chache ambazo zipo sana katika jamii zetu, ili wanajamii waweze kuzifahamu na wajue kama kumbe hii ni changamoto, na ili kuitatua pia tunaweza tukamtafuta mshauri na saha atusaidie kutatua changamoto hii. What if, kwa maana nikiwa na maana ya mtu mwingine ana matatizo ya ndoa, mathalan mwingine ana matatizo labda ya kodi za nyumba, yani madeni mengi, ana mgonjwa frustration. Kuna mwingine ana madeni tu anadaiwa. Mtu kama huyu tunamrudishaje kwenye situation ya kawaida na madeni bado yapo? Kuna mwingine maisha magumu, yani kila anajaribu kusimama hapa vitu haviendi. Tunawezaje kumshauri huyu akatuelewa na maisha bado hayajabadilika? Tunaweza tukamsaidia kwa sababu kwanza tuweke kitu sawa kidogo. Ndiyo. Kwa sababu kwenye ushauri na saha tayari uko tofauti na ushauri ambao tumeuzoea kawaida. Mathalan mimi ni rafiki yako, nipata changamoto, nitakuja kwako Isa. Isa na 1, 2, 3 unanishaurije rafiki? Alright. Kwa hiyo unaweza ukanambia Azue nafanya 1, 2, 3. Na ukimbia kama ni deni mwanangu, amsha tuondoke. Lakini sasa kwenye ushauri na saha, sababu ni wa kitaalamu. Ndio. Unakuta kwamba tunakwenda hatua kwa hatua. Lakini kitu hasa kwenye ushauri na saha, ina maana mimi unapokuja Isa, sikutatulia tatizo lako mimi. Labda nitakwambia Isa mwache mke, Isa huyo mwanamke hakufai, mwache, tafuta mwanamke mwingine, hapana. Wewe mwenyewe ndo unatoa suluhisho ya matatizo yako, lakini mimi tu nakuongoza. Hapa unaanza tukifanya hivi, au hapa unaanza ukifanya hivi, mpaka nafika mwisho wa siku wewe mwenyewe unafikia malengo yako bila ya kutolea maamuzi mimi. All right. Umeelewa? Yeah. Sasa huo unakuta ni ushauri na saha wa kitaalamu. Aha. Sikupangii kama fanya hichi na hichi na hichi. Kila kitu right. Unapanga mwenyewe, mimi nakusaidia tu kuyakamilisha yale malengo. Okay. Sawa. So, huyo ni mshauri na saa Zuena Ali Rashid, na nafikiri tutakuwa unawasaidia watu wengi sana. Shukrani pia kwa marafiki zangu wanaitwa FK Barbershop, wanaiangalia Showtime hii, na tunaimani tunapata kitu kutoka kwa mtaalamu ambaye tumemwalika hapa studioni. Wasawa, baadaye tutapata nafasi pia
ya kupokea simu kutoka kwa wale ambao pengine wako mtaani na hawajui vipi wanaweza kuwafikia wataalamu wa ushauri na saa. Mara nyingine huwa pengine tunatatua tatizo kwa kuleta tatizo zaidi. Tofauti na vile ambavyo wewe unaweza ukamadvise mtu akatoka kwenye tatizo moja kwa moja, tofauti na kulikimbia. Sababu kikimbia imaanishi kwamba ile tatizo limeisha. Kuna pengine unatakiwa kuwa na vigezo fulani ili uwe mshauri na saa, au pengine ukiwa na maneno mazuri tu kama muuza vyombo. Anakushawishi mpaka unanunua. Kuna sifa gani ili niwe mshauri na saa kama mimi nataka kuwa? Natakiwa kuwa mtu wa aina gani? Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali la uzuri. Kila mtu anaweza akawa mshauri na mshauri. Kila mtu anaweza kuwa mshauri. Lakini so kila mtu anaweza kuwa mshauri nasihi au mshauri nasaha. Ule mtaalamu kabisa. Ndiyo. Kwa sababu mtaalamu lazima hichi kitu akisome. Tayari. Aende akasome kabisa, akasoma diploma, certificate, akasoma degree. Kwa sababu anaenda kucheza na akili ya mtu. Tayari. Kwa hiyo siwezi nikaja hapa nikakufungua matatizo yako alafu baadaye nikashindwa kukabiliana na wewe. Itakuwa baada ya kukusaidia nimekuongeza tatizo. Alright. Kwa hiyo unakuta kwamba mshauri nasaha anatakiwa awe na sifa nyingi, ila tunaweza tukazizungumzia baadhi. Okay. Tayari. Sifa ya kwanza tunaweza tukasema sifa ya mshauri nasaha anatakiwa awe na huruma. Yani kilugha ya kitaalamu tunaita empathy. Unapokuja Isa kuleta tatizo langu kwako, unapojihisi au unavyojihisi ile tatizo, yani vile linavyokuuma, na yeye awe anaifeel the same pain. All right. Uh-huh. Unaniletea tatizo lako, nakuhisa una maumivu, lazima na mimi nionyeshe kuwa lile tatizo pia ni langu. Kwa sababu wote kama na mimi nimesawijika na kusikiliza, nasikitika na nazungumza kwa lugha ya upole, ina maana utajua yes, huyu kumbe hichi ninachokihisi mimi kinachonipa maumivu, hata yeye kumbe vipi anakifeel pia au anakihisi. Kwa hiyo yule mshauriwa pale pale anaanza kupata matumaini kwamba hapa naweza kupata msaada. Ni tofauti na utakaponieleza tatizo lako, alafu mimi nimekaa kawaida tu. Yeah. Yaani nimekaa kama sizungumzii au siambui kitu chochote. Kwa hiyo tofauti. Okay. Ya kwanza najiona kama ninayo pia. Kwa hiyo nime verify kwenye hiyo. Twende ya pili. Lakini kwenye hii sifa hii ya kuwa na huruma, kwa sababu huruma unaweza ukawa nayo lakini kuwa na ukaribu. Yaani tunasema kama urafiki. Kwa sababu kama mimi nitakuwa ni rafiki yako, kwa sababu kwenye ushauri na saha tumezungumza katika maana yake pale. Kama kitu uhusiano ni kitu muhimu sana. Yeah. Tayari. Kwa hiyo maana kuwa na urafiki, urafiki wa ule ushauri na saha. Sio urafiki mwingine, urafiki ndio unakuwa hauhusi. Okay. Nimeelewa? Nimekuelewa. Sawa. Lakini katika hii huruma unatakiwa umkubali yule yule mteja wako atakapokuja vyovyote vile. Kwa sababu yeye anapokuja kama analia sana, labda pengine yuko hivi, yuko hivi. Yaani wewe unatakiwa alivu zile hisia zake, fikra zake, maumivu yake yote wewe uko nayo kama yeye alivyo. Lakini usiende sana, labda mathalan unakuta kwamba yeye anafika stage mpaka ya kuwa analia na wewe ukaanza kulia. Sasa hapo tutakuwa hatumjui mshauriwa ni yupi wala mshauri ni yupi. Kwa sababu utakapoanza kulia, ina maana sasa atasaidiwa yupi? Wewe unalia. Ndio. Na yule analia, nani amnyamazishe mwenzake? Hapana. Ina maana unatakiwa uzihisi tu zile hisia zake au maumivu yake, lakini usiende sana. Kuna mipaka fulani. Okay. Tayari. Lakini sifa ya pili tunasema kwamba unatakiwa uwe na uwezo wa kumsaidia. Ndio. Kwa sababu kawaida tumezungumza kwamba kuna mshauri wa kawaida lakini kuna mshauri wa kitaalamu. Ndio. Yaani kwa mimi nina uwezo wa kumsaidia huyu mtu tatizo lake. Sawa? Kwa hiyo ina maana mimi binafsi naweza kumsaidia mtu fulani kutatua tatizo lake. Yeah. Na kumsaidia si lazima nimsaidie ile tatizo liondoke moja kwa moja kupitia kwangu mimi. Ndio. Kuna kitu tunakiita
referral, yani unamtoa kwako pia unampeleka kwa mtu mwingine. Mm. Mfano kaja mteja ana tatizo lake, lakini ile tatizo lake ni kwa kwangu mimi ni changamoto, nikawa pengine sina uwezo wa kumsaidia inavyotakiwa. Yeah. Lakini kwa vile lengo langu ni kumsaidia yule, mimi nina uwezo wa yule kumpeleka sehemu nyingine ambayo nahisi hapa atapata msaada. Okay. Kwa sababu lengo langu ni kumsaidia yeye na yeye lengo lake ni kupata msaada kutoka kwangu. Mm. Tumeelewana? Yeah. Kwa hiyo unakuta kwamba niwe na uwezo wa kumsaidia kivyo vyote vile, kama mimi mwenyewe binafsi nitaweza kumsaidia nimsaidie. Mm. La kama tatizo litanishinda, basi niweze kumpeleka kwa mtu ambaye atakuwa ni sahihi na ataweza kumsaidia tatizo lake. Okay. Lakini kwenye hii sifa ya kuweza kumsaidia mtu, yani kuwa na uwezo, lakini pia wewe mwenyewe kama ni mshauri unatakiwa ujielewe na uweze kukabiliana na changamoto zako. Mm-hmm. Unakuta kwamba kama ulivyoniuliza mwanzo, labda wewe unakuwa unapata stressi. Mm-hmm. Unapata mifadhaiko, ndio unapata. Yeah. Lakini ninapokwenda kwenye kazi yangu natakiwa vile vitu vyangu nivibakishe mimi mwenyewe. Yaani wewe usikumwambia mteja mimi mwenyewe nina stress kama zako. Hiyo katika kumsaidia unaweza ukatumia njia ili kuweza kumfanya yeye afunguke na kumpa matumaini ili ajue kama na yeye anaweza akatatua tatizo lake. Unaweza ukatumia njia hiyo hapo. Okay. Lakini ile kuwa na nini, unakuta mimi nina tatizo mathalan. Yeah. Nilipata udhalilishaji, labda nilifanyiwa udhalilishaji pengine tayari. Mm. Na yule mteja wangu aliyekuja hapa pia naye kafanywa udhalilishaji. Kwa hiyo unakuta ni vitu sawa. Yeah. Kwa hiyo na maana atakavyonihadisia mimi naweza nikakumbuka vile vitu vyangu vya zamani. Kwa hiyo na mimi maumivu yangu yakaanza kuingiliana na yeye, sasa ikawa sijui nani asaidiwe. Yeah. Kwa hiyo na maana mimi mwenyewe binafsi natakiwa zile yale maumivu yangu, matatizo yangu niweze kukabiliana nayo mimi mwenyewe. Ndio. Alafu ndo niwe na uwezo wa kumsaidia. Kusaidia mtu mwingine. Ah, okay. Sasa unakuta hata sisi washauri na saha tunatakiwa kuwa na washauri. No. Kwa sababu hata sisi tunakabiliana na changamoto tofauti. Lazima na sisi tunaambua mganga hajigani. Ah, okay, sawa. Hizo ni sifa tu tumezizungumza, lakini nafikiri kuna vitu vingi sana. Naona simu pia zimekuwa zikiingia hapa, wakati wa simu bado kidogo. Mm-hmm. Nitakuja kupokea simu na unaweza pia ukanitumia SMS kupitia namba ambayo unaiona kwenye television yako hapo, ili tupate nafasi ya kushare vitu vingi zaidi. Lakini huyu ni mtaalamu wa ushauri na saa, na tunazungumza masuala kuhusiana na afya ya akili ambayo mwingine akiambiwa afya ya akili anaona ni kama ni tatizo la akili. Hey. Kumbe ni ile kupata msongo wa mawazo pia ni tatizo ambalo linaweza likaathiri akili yako pia. Kwa sababu tunaposema afya ya akili na maana tunaiangalia kwenye pande zote mbili. Mm. Kwa sababu afya ya akili inaweza ikawa iko vizuri, haina matatizo, lakini yeah, afya ya akili hiyo inaweza ikawa na nini? Na matatizo. Kwa hiyo inshallah kadri tutakavyokuwa na vipindi tutakuja kuzungumza hapo mbele afya ya akili ndio salama ni ipi na ambayo ina matatizo ni ipi. Okay. Nataka nifahamu pia pengine watu ambao wanatazama na wanataka kujua hivyo. Ili umshauri mtu ni kama vile mtumiwa anapoenda kuzungumza na mwanasheria. Mm-hmm. Kwa maana ya anatakiwa aje aseme kila kitu kinachomkwaza. Mm-hmm. Yaani aseme ukweli wake wote. Aseme. Ili sasa lawyer yeye awe anajua sasa hii kesi mimi naenda kupambana nayo vipi. Ikitokea amekuelezea kitu cha uongo tofauti na uhalisia halisi ulivyo, mathalani atasema mi bwana nimeachwa na mpenzi wangu na ndio maana nimekutana matatizo haya, siwezi kwenda kazini, namfikiria muda mrefu, kumbe ni yeye alimwacha. Baadaye reaction imekuja tofauti, sasa yeye ndo anaanza kujiona anapata shida kuliko yule ambaye amemwacha. Mtu wa aina hii tunawezaje kumweka sawa? Hajasema ukweli. Asante sana. Hiyo pia tunataka kusema ni sifa moja ya mshauri nasaha, anatakiwa kwa haraka. Yaani kama kuna kitu ambacho kimekuja na anakihisi kiko tofauti, kwa haraka sana aweze kufanya nini? Aweze kukibadilisha kwa wakati ule ule. Mm-hmm. Kuna uwezekano. Mm-hmm. Tayari. Yeah. Unakuta kwamba mshauri nasaha anatakiwa kwanza azingatie mazungumzo ya mtu. No. Unajua unapozingatia mazungumzo ya mtu ilo kiwa na ile active listening hasa, unajua kwamba huyu anachokiongea ni sahihi au si sahihi. Lakini pia tunatakiwa tuzingatie vile vitendo. Mm. Kwa tunasita non-verbal.
ni muhimu sana zile kuziangalia wakati mtu anapo zungumza. Sababu vile ni vitu ambavyo vinaendana maneno ya mdomoni na maneno ya kila mikono. Lakini si mikono tu, hata uso, macho, tayari anavyojihisi. Unakuta mtu anakuambia mimi nimeachwa, lakini ukimwangalia usoni uso wake haonyeshi kama huyu ni mtu kaachwa. Kwa maana ni maneno moja lakini lina maana tofauti. Okay. Umeelewa? Ndio maana unakuwa sana, ndio unakuta sana wale mausalama wanajiuliza kama taje, kama huyu ni mwizi. Kwa sababu wale wana sign ambazo wanazisoma, anajua ukizungumza uongo kuna vitu unaweza ukavionyesha. Kama hata hichi ni uongo. Kwa na nyinyi pia huwa mnayo hiyo kwamba mnamsikiliza mtu, unaona hicho anachokiongea si uhalisia wenyewe. Sasa na ukimwambia kama mbona anaonekana kama sio kweli, si unaweza kugombana na mteja? Unaweza kumwambia hiyo. Au uweze kumwambia. Kwa hiyo wewe unatumia tu mbinu. Unatumia mbinu ambazo unaweza ukamrejesha kwenye kile kitu sasa. Tayari. Ukishamrejesha kwenye kile kitu, sasa utaona hisia halisi zinakuja. Sasa utajua hapa ndo kwenye shida. Shanifahamu? Unakuta kwamba unapozungumza na mtu, kwa sababu hata kwenye kufunguka kwake mtu inakuwa si rahisi kufunguka. Lakini kuna baadhi ya vitu hata wewe unapozungumza na mtu jaribu sana kumpeleleza. Anapozungumza unakuta kwamba kuna baadhi ya sehemu anaweza akasita. Kwa sababu pale pengine kakosea, hakutaka kupazungumza lakini kwa bahati mbaya akapaongelea. Akapaacha akaenda kitu kingine. Kwa hiyo unaweza ukamsikiliza baadaye ukatafuta swali. Ndio. Kutokana na ile sehemu ambayo waliikatisha, kwa nini pale hakuendelea? Ukatafuta swali lolote lile ukaliunganisha na ile mada ya ambayo waliikatisha. Ukamuuliza swali. Kuna vitu anaweza akazungumza. Ukajua kumbe hichi alikikwepa kwa sababu moja mbili tatu. Na maana hili ndio tatizo lake. Kwa hiyo sasa unaweza ukamrejesha, mbona ukampa mwana saikolojia lazima awe amesoma na awe ana mbinu mbadala za kumfanya mtu aweze kufunguka bila mwenye kujua kama anafunguka. Kazi ni ngumu sana. Ni wape hongera pia kumrudisha mtu katika njia kama atakuwa ametoka. Inahitaji pia taaluma ya hali ya juu. So far tunaishi katika maisha yetu hapa, lakini Zanzibar ama tuseme Waswahili sisi, ushauri na saa kwetu atuoni kama ni tiba sahihi. Atuoni kama ni tiba kwamba mimi nina matatizo niende kwa mshauri na saa. Labda tuzungumzie umuhimu wa hii kwenda mtu kupata hizi setup za akili. Asante sana. Unajua umenikumbusha kitu. Ni kweli tulikasema Afrika, Tanzania, Zanzibar ni wahanga wa hii elimu. Hatuna uelewa nayo kwa sababu nchi za wenzetu huko, yani daktari haonekani kujaliwa kama anavyojaliwa mwana saikolojia. Kwa sababu mwana saikolojia ndio daktari wa mwanzo, alafu baadaye anafuata daktari wa vidonge au daktari wa sindano. Ukakuta hata malipo yake wakifanya vikao na wateja, unakuta malipo yake ni makubwa kuliko ukenda kwa daktari ambaye anakupiga sindano au akupa vidonge. Lakini unakuta hapa uelewa bado ni mdogo. Ndio. Mfano nitakupa mfano, kipindi mimi nasoma kuna mwanafunzi, kuna siku yeye nadhani alikuwa anasomea mambo ya unasi kama sikosei. Ya uguzi, akanambia wewe ndio umesomea wana saikolojia si ndio? Ah, nenda katibu wao vichia kidogo chekundu. Yaani mimi nikamjibu nikamwambia na wewe kuna siku nitakuja kukutibu. Sasa sisi tutakuwa miongoni mwa hao vichia au vipi? Kwa hiyo tunaamini kwamba mshauri au shauri nasaha unatolewa kwa wale ambao ni vichaa tu au tayari washafikia ile hali ya kuwa akili yao tayari zishakuwa katika hali mbaya tofauti na watu wa kawaida. Lakini maskini kumbe yule alifika katika hali ile kupelekwa mental, alitoka huku mwanzoni. Tutakuja kujua mbele kadri tutakavyokwenda, kwa sababu unakuta kwamba tatizo haliji kuwa kubwa tu. Linaanza toka nidogo. Pengine umezaliwa nalo, una urithi umo, lakini mazingira ambayo umeishi yakakupelekea matatizo ambayo unakabiliana nayo tayari. Matukio haya na haya yakakufanya wewe mwisho wa siku ukafika katika hali ile. Kwa hiyo nakuta kwamba yule ambaye yupo kidongo chekundu sasa hivi, kama tulingekuwa tumemwahi tokea mapema huko asingefika kule. Okay. Kwa hiyo nakuta na sisi ni watarajiwa kwenda wapi? Kidogo chekundu. Kwa sababu bado hatujajijua tuna matatizo gani.
na tuyatatue kwa kupitia njia gani. Okay. Tayari. Kwa sababu kitu akili ni kitu ambacho hakina mfano. Yeah. Kwa sababu akili ndio engine ya kila kitu. Of course. Kwa sababu haya tumetufundishwa na wanyama. Kwa sababu sisi tumekuwa nini? Akili. Akili. Mm. Kwa hiyo na maana akili ikiwa iko vibaya hata matendo, fikra zitakuwa mbaya. Na mwisho wa siku utafika kule kama walikofika wengine. Aha. Ni wakati gani ambao mtu anatakiwa kuja kupata ushauri na saa? Yaani ni mpaka niwe na matatizo au kama hivi tu nimekaa nimerelax naweza kuja tukashauriana. Asante sana ndugu mtangazaji. Aha. Ushauri na saha upo wa aina nyingi. Kama tulivyozungumza mwanzoni. Yeah. Upo wa aina nyingi. Lakini kuna ushauri na saha mara nyingi wanapokuja watu kutafuta ushauri na saha inakuwa tayari mtu ana tatizo, anahisi kwamba mimi nataka kulitatua hili tatizo. Mm. Lakini tunaamini kwamba tatizo haliwezi kuwa tatizo kama hujalifanya kuwa tatizo. Ndio. Tayari. Kwa sababu utakapokifikiria kitu, mimi nitakapokifikiria kitu na wewe utakapokifikiria kile kitu, ni watu wawili tofauti na mtazamo wako wewe na wangu utakuwa ni tofauti. Unaelewa? Kwa hiyo unakuta kwamba mimi nitakapokifikiria ndio nikawa ni mtu wa kawaida. Lakini naweza nikaenda kwa mshauri, nikazungumza naye, nikataka kujua tu jinsi gani vya kuweza kumsaidia mtu fulani. Yeah. Ushanifahamu? Yeah. Kwa sababu anahisi kwamba huyu siwezi mimi kumchukua nikampeleka kule. Lakini pengine nitakapokwenda mimi kwa mshauri, hii kesi au nitatua nikalichukua kama ni la kwangu, naweza nikapata njia mbili au tatu za kumsaidia yule kutatua tatizo lake. Lakini kuna yule ambaye anaumwa moja kwa moja. Yaani yeye ndo anaenda hasa kutafuta suluhisho ya tatizo lake kwa mshauri. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kwenda kwa mshauri na saha ukawa unaumwa wewe mwenye binafsi au anaumwa mtu mwingine, lakini unaenda kule kwa ajili ya kupata ushauri. No, okay. Kumsaidia mtu mwingine. Sawa, tuko na Zuena Ali Rashid, yeye ni mtaalamu wa ushauri na saa, na tuko hapa kuzungumza umuhimu wa saikolojia lakini pia uelewa kwa watu, kwa maana ya kutengeneza ile awareness, watu kuelewa zaidi nini faida ya kupata ushauri na saa na vitu kama hivyo. So nafikiri tumepata kitu kutoka hapa. Nambari ya simu ipo kwenye television hapo ya 0779 33 33 00. Hiyo ni nambari ya simu ambayo unaweza kunipigia, iko chini ya television yako hapo, na kuniambia kile ambacho unakiona ama unachotaka kufahamu kutoka kwenye swala zima la afya ya akili na ushauri na saa. Pengine inawezekana ulikuwa una maswali kama ambayo mimi najiuliza, ama una ziada ambayo unahitaji kujua kutoka kwa wataalamu wa ushauri na saa, basi unaweza kutupigia simu kwa wakati huu na tukazungumza kwa pamoja ili tupate nafasi ya kuelewa zaidi na kutumia hawa wataalamu katika kutibu akili zetu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Tunazungumza na nani kutoka wapi? Unazungumza na Muhammad Ali Muhammad kutoka Masingini. Muhammad Ali Muhammad kutoka Masingini. Tuko na mtaalamu wa ushauri na saa hapa anakusikiliza. Ndiyo, mesali langu ni kwamba kwa wale watu ambao wenye mahitaji maalum, kwa mfano wale watu ambao walikuwa hasikii au hasemi lakini tumeshaona wana tatizo hilo. Wale tunawasaidiaje? Pazito sana. Haya, ni hilo tu kaka. Ni hilo tu, kuna swali jingine? Sasa yeye ameuliza kuhusiana na watu wenye mahitaji maalum. Kwa mfano mtu bubu, kiziwi hasikii, huwa ili uwe mshauri na sana lazima pia uende ukasome lugha za alama, kwa maana uweze kuzungumza na mtu ambaye unaweza ukafanya hivyo, lakini kama hakuna uwezekano wa kufanya hivyo, unatakiwa kutafuta mtaalamu. Lakini lazima, kwa sababu kabla kufanya ule ushauri lazima kuwe na makubaliano. Okay. Kwa sababu unapokuta ushauri ni kitu ambacho ni cha siri sana, ndio maana unakuta mtu sehemu nyingine hawezi kufunguka, lakini anapokuja kwako anaweza akafunguka. Subiri kidogo tutalijazia hilo. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam, hivi hali? Salama, tunazungumza na nani kutoka wapi? Unaongea na Abdul Hamid Ali Boy. Abdul Hamid kutoka wapi? Kutoka Magogoni. Abdul Hamid kutoka Magogoni, nyumbani kwetu huko bwana. Naam bwana, una swali kwa mtaalamu hapa? Kwanza natuwapongeze kwa kipindi kizuri cha leo. Asante. Na maswala mazima ya mshauri na saa. Asante. Unajua katika
katika maisha yetu wa Swahili hatujazoea masuala haya ya ushauri na saha, lakini kwa wenzetu kila familia unaikuta ina mshauri na saha wake lakini na mwanasheria wake. Sawa sawa. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana ambacho leo mmetuletea katika kipindi chetu. Naam. Kwa hiyo hizo ni pongezi kwanza, lakini swali langu ni dogo sana. Ndio. Watu wa ushauri na saha huwa wanakuambia kila binadamu huwa ana matatizo ya akili. Ah. Kwa hiyo na kila matatizo, yani kila binadamu ana matatizo ya kiakili. Kwa hiyo nilikuwa namhitaji mshauri na saha Dazwena. Tutajie angalau aina angalau 3 4 5 za hayo matatizo ya akili ambayo kila binadamu pengine atakuwa nayo kwa upande wake. Sawa. Asante sana Bwana Abduli kutoka Magogoni. Okay, shukrani sana. Huyu ni Shabdul ambaye amepata nafasi ya kutupigia simu hapa na ameweka swali kwamba wataalamu wa ushauri na saa wanasema kila binadamu ana tatizo la akili. Pazito hapa. Kuna rafiki zangu wako FK Baba Show pale wanaangalia show, stay kuamini, lakini kuna wengine naamini. Mtu kama Chibu. Huyu haipingwi, huyu analo. Ni kweli kila binadamu ana tatizo la akili kama ambavyo kila binadamu ana pressure. Kabla tujajibu, kuna simu nyingine pia. Salamu aleiko. Hello. Amepotea hewani, unaweza kuweka mafuta ili ukatupigia hapa na kuuliza swali kwa mtaalamu ushauri na saa. Leo mada ambayo tumeiweka nafikiri itawagusa watu wengi zaidi kwa sababu ni changamoto ambazo huwa tunazo. Na huwa pengine ni huo sasa huo uelewa na pengine labda hatujatengeneza hiyo awareness ya kufanya watu wawe wanajua kuhusiana na masuala haya ya afya ya akili, pengine hatujatengeneza hiyo. Wataalamu huwa mnajificha. Labda tungelijibu hilo wakati tunasubiri simu nyingine. Asante sana ndugu mtangazaji. Lakini kabla hatuja mjibu ndugu Abdul Hamid, kwanza tumalizie Mohamed wa Masingini. All right. Tayari. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu ambaye ana mahitaji maalum, mfano hasikii, kwa hiyo huyu atahitaji sisi tutumie lugha za alama. Kwa hiyo mimi mshauri sizijui lugha za alama. Ndiyo. Lakini mwanzo tunapotaka kufanya makubaliano, kwa sababu yeye ataletwa yule kwa sababu ana mahitaji maalum. Ndiyo. Tayari. Ndiyo. Au tunaweza tukatumia lugha ya kuandika kwamba ni kuna mtu atakuja kwa ajili kwa maana ya mkalimani. Kwa sababu lazima tuhitaji ridhaa yake, kwa sababu kile ni kitu ambacho tunakizungumza ni cha siri yangu mimi na yeye. Kwa hiyo akihitaji mkalimani tutachukua mkalimani, atakuwa na tafsiri. Kwa sababu tunakwenda hivyo, unakuta kwamba muda mwingine hata kama si mtu ambaye ni kiziwi, unakuta kwamba lugha ni tofauti. Tukiachana na lugha hii ambayo ni ya kimataifa, Kiingereza tayari, unakuta labda mtu anaongea lugha nyingine ambayo mimi sifahamu, lakini yeye kaja hapa lakini kapata na shida, anahitaji msaada. Kwa hiyo unakuta kwamba naweza nikatumia mtafsiri ambaye anaijua ile lugha ili mimi nifanikishe kumsaidia yule tatizo lake. Lakini ndo ule usiri utabakia pale pale baina yangu mimi na yule. Okay. Kitu usiri ni muhimu sana katika ushauri na saa. Aha. Huyu Bwana Mohamed yeye. Ni kwenye Bwana Mohamed, Bwana Abdul. Naye Abdul Hamid kutoka Magogoni. Kutoka Magogoni anasema kwamba anasikia kwamba washauri na saa wanasema kwamba kila mtu ana ugonjwa wa akili. Ana tatizo. Ana tatizo la akili. Kwa hiyo tumtajie angalau matatizo matano pengine watu ambao wana. Ni kweli kila mtu ana tatizo la akili, lakini unakuta tatizo lile haliji mpaka lipate kisababishi. Tayari. Tatizo lile haliji mpaka lipate kisababishi. Unakuta mfano familia, kwa sababu asilimia 60 mpaka asilimia 50 ya matatizo ya akili inakuwa ni urithi. Ndio. Tunarithi katika familia zetu. Na sio urithi labda kwa baba tu au babu. Yaani pengine kama kuna mtu ndani ya ukoo unakuta kwamba kile kitu unaweza ukakirithi. Okay. Tayari. Kwa hiyo unakuta sasa huku kikipata kisababishi ndio kile kitu kinakuja. No. Lakini unakuta kwamba kwa sasa hizi maradhi mingi ambayo ya kiakili ni kutokana na maisha ambayo tunaishi. Ndio.
kule tunao urithi, lakini visababishi sasa vinakuja kwenye maisha ambayo tunaishi. Yani ile stadi za maisha ambazo sasa hivi tunazo. Unakuta kwamba mathalani unapata changamoto ndogo kwenye familia, lakini ile changamoto utakavyoichukulia wewe utaipa uzito. Yeah. Unakuta mathalani mimi familia yangu ina kitu tuseme ni mtu ni watu wakali sana. Kwa hiyo unakuta vile vitu na mimi nimerithi. Yeah. Ushanielewa? Yeah. Kwa hiyo unakuta kwamba kila nimerithi, lakini kuna vitu huku nikikutana navyo vitanizidisha ule ukali. Tayari. Kwa hiyo ule ukali baadaye utakuwa uko si wa kawaida. Kwa hiyo tayari hapa mimi nahesabika kama nina tatizo. Una tatizo la akili ambayo hiyo kitaalamu tunaita panic disorder. Okay. Tayari. Tunaita panic disorder. Kwa hiyo hiyo ni tatizo la akili tayari. Lakini unakuta kuna stressi ambao tumeona sana, ah wewe una stressi. Yaani unakuta kitu kimekukwaza tu kidogo, lakini utakipa mawazo, kile pande kikawa hivi. Ya kubadana nacho bado. Yeah. Kwa nini kawa hivi unawaza usiku kucha ulali, ni stressi ndogo tu ya kitu kimeanza. Yeah. Mwisho wa siku stressi inakuwa unakuja kuwa na depression. Yaani ule msongo wa mawazo mkubwa, okay? Unakuta kwamba tayari ile ni nini? Ni gonjwa la afya ya akili. Okay. Kwa hiyo unajikuta kulali vizuri. Tukiangalia asilimia kubwa sasa hivi ya watu hatulali vizuri. Tunakosa usingizi, hatuwezi kula, vidonda vya tumbo. Hizo zote ni sababu ya yale matatizo ambayo tunayabeba kwenye vichwa vyetu, hatutafuti ufumbuzi wa haraka. Kwa hiyo baadaye vinatuletea athari kama hizo. Yeah. Lakini unakuta tukiangalia gonjwa nyingine kwa haraka haraka, tunaangalia kwamba udhalilishaji sasa hivi. Unakuta udhalilishaji ni kitu ambacho hakina mfano katika nchi yetu sasa hivi. Licha kuwa sheria zimebadilishwa, adhabu kali imewekwa, lakini bado tatizo linaendelea. Ukisikiliza mawio kila siku utakuta hizo kesi bado zipo. Na huo ni ule mkubwa. Kwa hiyo unakuta kwamba pia hili ni tatizo la akili. Kuna wengine ni kawaida, lakini unakuta mtu hasa hawezi kufanya kitu kile kama hakuna kitu ambacho kimemwathiri kisaikolojia. Ndiyo. Kivyo vyote vile. Haiwezekani kirahisi rahisi baba akamchukua mtoto wake mwenyewe aliyemzaa akamfanyia kitendo cha udhalilishaji. Yeah. Ina maana kuna vitu vimemfanya yeye mpaka kufikia pahali kufanya vile. Kile. Umeelewa? Kwa hapo pia anaingia kwenye mtu ambaye ana tatizo la afya yake. Anaingia kwenye matatizo ya mtu ambaye ana afya yake. Okay. Au unakuta kwamba muda mwingine wasiwasi ni tatizo ambalo tunalosana kwenye jamii zetu. Unakuta mtu kafyagia dakika 2-3, hajapita mtu anaenda kufyagia tena, au chombo kitarajiwa mara 5 mara 6 kinaoshwa, mlango haujafungwa, anaenda kufunga, kashafunga, arudi tena. Ina maana ni wasiwasi. Tunasema yule ana wasiwasi, kila kati anataka nyumba iwe safi, lakini kumbe ni ugonjwa ule anao. Kwa hiyo unakuta kawaida tunasema ni wasiwasi, lakini kumbe kisaikolojia ule ni ugonjwa. Ni tatizo. Obsessive compulsive disorder. All right. Sawa. Kwa hiyo kumbe ni yako mengi, lakini hapo umejaribu kuyagusia kwa uchache sana. Sawa. Nitakuja kuyaangalia zaidi kwa sababu tutakuwa tunaendelea kukualika hapa kila siku baada ya siku. Nafikiri kwa wiki tutakuwa tunakutafuta mara moja. Tunakuja kuwekana sawa hapa, na mara nyingine tutakuwa tunamleta mtu ambaye ana tatizo kabisa, alafu tunazungumza naye hapa moja kwa moja kwenye Dira ya Jioni. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya afya, na tumepata nafasi mtaalamu wa afya ya akili kwa maana ya mshauri na saa, tupata nafasi ya kuzungumza naye mambo mengi, lakini pia umenipigia simu. Asante, tunaweza tukapokea simu nyingine kama mbili hivi kabla hatujaondoka hapa, kwa maana ya saa 11 kamili tutakiwa tu sign out kwenye Dira ya Jioni kwa leo. Mimi nimekuja kwako na matatizo yangu, nimetoka huko na matatizo yangu na msongo wa mawazo, maisha magumu, nahitaji ushauri. Nikifika natakiwa nilipe ndio nifanyiwe huduma. Sasa maisha yangu magumu nalipaje? Hatuna utaratibu wa kumsaidia mtu. Yaani ni lazima afanye payment kwanza. Yaani tatizo sio kipaumbele. Hapana. Tunasaidia watu kwa sababu, kwa nini nikakwambia hivi? Kabla ya mtu ujaanza naye mahojiano au hamjaanza zile session tunazita au vile vikao vyenu, kabla hamjaanza chochote kuna mkataba maalum
anakuwa anatakiwa yule mshauriwa ausome alafu akubaliane na yale masharti ya mule kwenye mkataba. Akiweza tunasaidia, lakini akisema ah, mimi siwezi kwa sababu ya kitu fulani, tutaangalia kitu gani ambacho hakiko sawa katika upande wake. Okay. Na tutajua jinsi gani vya kumsaidia, lakini kikawaida inakuwa ushauri na saha unakuwa unalipia. So pesa nyingi ni pesa kidogo tu kuliko hata ambayo unaenda kuitoa kwenye matibabu za kupata dawa. Hivi unajua hii sasa hivi jamii zetu zinaamini kwamba dawa ndio uhai wao. Mm. Yaani tumekuwa kama vile wateja. Ndio. Au waraibu. Mm. Sababu wale wao ni wanatumia zile dawa za kulevya. Yaani wanaamini kwamba hawawezi kufanya kazi, hawawezi lazima kushi, apate. Lazima wapate kile kitu. Mm. Kwa hiyo hata na sisi tuna imani hiyo sahihi. Okay. Nakuta mtu kila siku yuko hospitali anakuambia mimi naumwa na tumbo, lakini kimeza hichi kidonge tu nakuwa vizuri. Lakini kumbe kuna sababu ambayo inamfanya yeye kuumwa na lile tumbo. Lakini sababu hajaijua. Na hata anapokwenda kwa daktari, kwa sababu daktari si mshauri na saha. Ndio. Unaelewa? Daktari si mshauri na saha. Anaweza akaenda leo mtu hospitali anaumwa na pressure. Daktari akampa sifa zile, moyo unapiga sana, nakosa nguvu, siwezi kula, nakosa hamu ya kula, najisikia mchofu tayari. Daktari akamwambia hizo ni dalili za pressure. Akamwandikia dawa. Lakini source ya pressure ni nini? Ni nini? Yeah. Kwa sababu dawa zile atachukua, ataenda kutumia, atakaa sawa kwa siku mbili tatu. Baadaye inarudi tena pressure. Kwa nini pressure inarudi tena? Inaona zile dawa hazikusaidia? Ndio. Tayari. Atarudi tena kwa daktari, ataandikiwa dozi nyingine. Atarudi tena kwa daktari. Ina maana yeye atakuwa maisha yake yote ni kutumia dawa. Yeah. Kuna sababu ambayo inaifanya pressure yake kupanda au pressure yake kushuka. Hmm. Kwa hiyo ile sababu sasa atakapokwenda kwa mshauri na saha, mshauri na saha ataanza kumpekua mteja wake, atamsikiliza, atamuuliza ya nyuma mpaka atafika pahali atajua kama tatizo lilianza kwa sababu fulani. Tatizo lake, mimi nilianza kuumwa hivi. Kwa sababu kule daktari hakuuliza, akwambia tu una siku ngapi toka tatizo lianze? Na wiki sasa. Na wiki. Kumbe tatizo lilianza siku ambayo anafukuzwa kazi. Tatizo lilianza muda mrefu sana. Sasa pale tayari lishaanza kuleta athari. Tayari. Lakini mimi nitakwambia, pengine ulikuwa ulali vizuri au ulali vizuri? Silali vizuri. Ulianza nini kwa ulali vizuri? Tokea kipindi mwanangu alikufariki. Pengine ni muda mrefu, miaka miwili mitatu. Tayari. Kwa hiyo unakuta alikuwa halali toke alipofariki mwanao, kwa sababu pengine mwanao alikuwa ni mtu wa karibu au ni mtoto wa pekee, alikuwa anamtegemea kwa kila kitu. Yeah. Lakini daktari hana uwezo wa kumuuliza vitu kama hivyo. Sasa mimi nitakapojua kama sababu ilikuwa ni kumpoteza mtu wake, ina maana mimi nitatumia nadharia ambayo inaenda kushughulika na masuala ya mtu kupoteza mtoto wake wa karibu. Aha. Ili niweze kumsaidia kisaikolojia aweze kuwa vizuri. Salamu alaykum. Halo. Naam, habari? Salam. Hivi. Poa, nazungumza na nani, wapi? Mpe Juma mara moja kuna kitu. Asante. Sawa. Itakuwa amechanganya namba wewe. Eh? Itakuwa amekosea namba. Tayari. Mm-hmm. Kwa hiyo unakuta mambo yanakwenda hivi. Mm. Unakuta kwamba naweza nikakupa mfano mdogo tu. Mm. Kwa sababu mimi napenda kwenda sehemu tofauti tofauti kusaidia watu. Mm. Yaani tumejiorganize pamoja na sasa hivi alhamdulillah tuna ofisi, kwa hiyo ipo katika marekebisho tu inshallah. Pengine Jumatatu inaweza ikaanza kufanya kazi. Okay. Aha. Kwa hiyo unakuta ile unajua kama mshauri na saha ana kazi kumsaidia mtu ili aweze kupata tatizo lake. Nimekutana na mteja ni mdogo kabisa. Ndio kwanza anasoma shule, yuko form 3 nadhani. Lakini unakuta hiyo form 3 sasa hivi alipo ana mawazo ya kuwa anataka akimbie nyumbani. Niulize kwa nini mtu wa form 3 anataka kukimbia nyumbani? Okay. Tayari. Kwa nini? Mimi na mama hatuelewani. Kulitokea nini hata na mama msielewane? Ndio. Yeah. Anaambia kwamba mimi na mama tumeanza kuwa hatuelewani kutoka baba alipofariki. Kwa hiyo unakuta kuna sababu baba alifariki. Alafu haelewani na mama. Baadaye anataka kukimbia nyumbani. Unakuta wakati huo tayari keshaondoka nyumbani, anakaa kwa marafiki. Keshajiunga na madawa ya kulevya. Unakuta ana changamoto nyingi, lakini sababu ni kupoteza kwa nani? Babake. Aha. Ndio hizi changamoto nyingine zote zilikuja baadaye. Hello. Assalamu alaykum.
Waalaikum salam. Ka mbali na television yako kidogo. Ungepunguza sauti ya television yako ili tukuelewe. Hello? Ya, ukitupigia simu jaribu kupunguza sauti ya television yako ili tuweze kuelewana vizuri, kwa sababu kuna vitu vinaingiliana, makelele hatuwezi kukuelewa kwa vizuri. Kwa hiyo unakuta sababu ni baba ambaye amefariki. Baba ambaye amefariki, kwa hiyo zikaja tofauti za malezi ya mama kumlea mtoto, ikafika pahali mtoto na kuzingatia mtoto tayari ni kipindi cha balehe, inakuwa changamoto ni nyingi, tabia zinabadilika. Alright. Mzazi anakosa zile njia za kumpeleka vizuri yule mtoto, unakuta sasa anagombana na mtoto kumbe ilikuwa haina haja ya kugombana. Okay. Sawa. Okay, muda na umekuwa sio rafiki sana. Huyu ametuma message anasema mimi na swali kwa mshauri na sapo. Swali langu lipo hapa. Hivi ikitokea mwanafunzi akabeba ujauzito na anahitaji kuendelea na masomo, ana msongo wa mawazo. Message yako haijafika mwisho. Ameuliza kuhusiana na mwanafunzi. Sawa, anasema inaendelea sasa. Anahitaji kuendelea na masomo na ana msongo wa mawazo. Pengine kuna marafiki wanamshauri atoe ili aendelee na masomo yake, na akili yake haijafikia ile wazo. Je, unamsaidiaje mtoto huyu? Anaitwa Farida kutokea Fuoni. Wewe Farida, usiyo kwa unatuma message, unatoa mifano, alafu ile jambo limetokea, mtaalamu atakutafute ama unamjibu hapa? Tunamshaurije wewe? Alafu alotuma ni Farida sasa. Wewe Farida usije kwa upo form 3 wewe unataka kufanya mambo wewe. Tafadhali bwana. Chana na hizo mama. Mtaalamu tunamshaurije huyu binti? Yuko form 3 anasema kitokea amepata ujauzito, marafiki zake wanamshauri atoe, lakini yeye ile wazo hajakubaliana nalo. Tunaweza tukamsaidia na mwisho wa siku akazaa, akaendelea na masomo na bila taya kutoa ujauzito. Kwa sababu unapokuja kwa mshauri, kwa sababu wewe mwenyewe ndio unatakiwa ujitolee maamuzi, sio mshauri akutolee maamuzi. Lakini mshauri atakufahamisha vitu ambavyo tuseme labda huna uelewa navyo, na mwisho wa siku utafika pahali utafanya maamuzi wewe mwenyewe. Okay. Na nini taarifa ulizozipata kwa nani? Kwa mshauri. Kwa mfano kama hapo yeye kaja kwa wenzake wanamshauri atoe ujauzito. Lakini yeye bado hajawafi. Lakini hatujui kwa nini hajawafi kutoa ujauzito. Na kwa nini shoga zake wanamwambia atoe ujauzito? Kwa hiyo lazima tupate majibu ya vitu hivyo viwili. Alafu tukishapata majibu ya vitu hivyo viwili, tutaangalia yeye kwa upande wake anahisi kipi ni sahihi kwa wakati huu kukifanya. Na ili nisiwe na haya mawazo, kwa sababu haya mawazo yamesababishwa kutokana na hii hali ambayo uko nayo, au kuna vitu vingine, kwa sababu inawezekana iko mimba haimtii stress au haifanyi kuwa na mawazo, lakini watu wanaoishi nao ndio wanamtia mawazo, na yeye kamfikia pahali mpaka anafika afanye maamuzi haya. Okay. Kwa hiyo na maana vitu vya kukaa pamoja mshauri na mshauriwa, wakaenda hatua kwa hatua, na inafika pahali kila kitu kinakuwa sawa. Okay, sawa. Wiki ijayo tutakuwa tuna mengi sana kuja kuyazungumza hapa, na nafikiri tutaandaa mada mapema ili watu waweze kuelewa zaidi nini hasa faida ya vitu kama hivi. Tumezungumza kwa uchache sana. Tunashukuru pia tumepokea simu. Kuna message nyingine hapa imeingia. Huyu anasema sawa, amerudia message yake. Anasema mimi nina swali, je, kukojoa kitandani kwa watoto ni tatizo la kiakili pia? Inawezekana ikawa ni tatizo la kiakili. Lakini mtoto wa miaka mingapi? Kwa sababu kuna mtoto hatuwezi tukamzuia asikojoe kitandani. Mfano mtoto wa miezi 3, 4, 5, mwaka mmoja na nusu. Lakini unakuta pia mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, lakini ikipita miaka miwili mitatu mtoto anakojoa kitandani, na maana aidha mzazi hakumwandaa vizuri mtoto kuweza
kuizuia mikojo yake ili asiweze kukojoa kitandani. Na baadaye inapelekea kuwa ni nini? Tatizo. Unajua Isa, ile kumchapa mtoto kwa sababu kakojoa kwenye chupi, kisaikolojia unamuathiri sana mtoto. Kwa sababu unamfanya kwamba aogope. Mwisho wa siku ile mikojo kila kitakokojoa wakati wa mchana anaibana. Lakini sasa anapolala anakuwa yuko huru. Ina maana akiwa huru mwili wote unakuwa huru. Kwa hiyo mikojo inakuwa inamtoka bila mwenyewe kufanya nini? Kujijua. Lakini unakuta mchana kwa sababu ushai kumchapa bakora zikampata vizuri, siku ya pili hawezi kukojoa. Au hata kukojoa ataogopa, mama atanichapa tena. Lakini usiku wa umla anaolala anakuwa hayupo vizuri, yani inakuwa akili ndio haipo. Ndio. Unakuta mwili umejiachia, unakuta anakojoa bila mwenyewe kujua. Sawa. Tuna ni matatizo ya kisaikolojia pia. Sawa. Manake sasa ukiona mchapa wewe unamwambia kwamba yani ukitokea kama umemchapa si jambo zuri, lakini ikitokea kama umemchapa kwa sababu mtoto wa Kiswahili nao bila mkwaju kidogo wewe unamwambia kwamba nakuchapa, lakini ukitaka kukojoa baadaye sema. Lakini mtoto huwezi kumchapa moja kwa moja, lazima nataka nini? Maandalizi. Unamwandaa mtoto kwa miezi 6, unatakiwa umueleweshe jinsi ya kufanya nini, kufanya haja zake. Hapa ukitaka kushi yani wewe unafikiria kwa wakati ule. Au nahisi wakati huu mtoto anamkoja sija akoja kwenye chupa. Kwa hiyo unamzoosha wewe mwenyewe, unafika pahali yeye mwenyewe anajua tu. Kama nikitaka kushi na kaa katika hali hii au nafanya hivi anajua. Lakini tutakosa kuandaa watoto kwa wadogo. Okay. Sawa, asante sana. Kwa leo tumefikia tamati na nafikiri tutamwalika tena wiki ijayo. Anasema salamu alaikum. Mimi nilikuwa naomba namba ya mshauri na naweza kumpata wapi? Amesema hivyo. Wapi unapatikana na namba yako ya simu pia inaweza kuwa hewani? Namba yangu ya simu inaweza kuwa. Basi sawa. Ngoja nishike peni na karatasi hapa ili tuwatajie wananchi waione ofisi kwanza unapatikana wapi. Ofisi ipo kwenye nyumba mbili lakini haijaanza kazi kwa wiki hii. Inshallah Jumatatu kwa sababu kuna marekebisho tunayofanya pale nyumba mbili hasa. Na kigorofa fulani hivi nyumba mbili hasa pale ndio ofisi yetu. Naitwa Zili Soso. Okay. Zanzibar Social Support Organization. Okay. Kwa hiyo tupo hapo. Kwa hiyo Jumatatu inshallah ndo kazi zinaweza zikaanza rasmi. Lakini kwa taarifa zaidi anaweza akachukua namba yangu ya simu kama ni ambayo ZSSO nitakuepo za Yadesa. Yeah. Kwa sababu niko pale pia za Yadesa, anaweza akaja za Yadesa Miembeni tukafanya mahojiano. Aha, namba yako ni ngapi ngapi? Zanteli ya 6. Na 0776. Mhm. 55. 55. 91. 91. 27. Hiyo ni namba ya mshauri na nitakuja kuirudia tena kwa mara nyingine, ni Zanteli ya 6 kwa maana ya 0776 55 91 27. Hiyo ni nambari yake na mnaweza kumtafuta kwa ajili ya kwenda kupata ushauri na mambo mengine mengi. Na nafikiri kutokea hapa tunaweza tukawa tumepata sehemu ya kuanzia pale ambapo tunakuwa tunaenda kuhitaji ushauri wa hasa akili zetu zinapokuwa zina msongo. Unajua tunapitia pia changamoto nyingi. Na maana tukawa plani yetu ni kuhakikisha walau kila mwanzo wa wiki ama mwisho wa wiki tuwe tunakupata mara moja, tuwe tunakuja kuzungumzia hizo changamoto za ushauri na sana matatizo mbalimbali ambayo watu wamekuwa nayo. Mimi nakushukuru sana Zwen. Nakushukuru sana. Mimi pia nimepata kitu hapa, kuna marafiki zangu nao wamepata kitu hapa, walikuwa wananitumia message wakati tuko hewani hapa. Kwamba wanaelewa kile ambacho unakisema. Sasa wakati nikiwa tunaelekea mwishoni kabisa. Kwa mfano mtu amekuja kuja kupata huo ushauri na saa akashauriwa vizuri. Tulizungumzia kwenye mambo ya fedha. Akashauriwa vizuri, baada ya kushauriwa akatamani na yeye kuwa sehemu ya nyinyi, kwa maana ya pengine na mimi nataka niwe mshauri. Sasa nayo gap ya kumkaribisha pale akaja kusoma naye. Ama anahitaji kwenda chuo. Hii kesi ya ushauri na saha kwa kitaalamu hasa unatakiwa kwenda chuo kusoma kwa sababu hii ni professional. Kwa hapa tunasoma wapi? Kwa hapa tunasoma Shia pale Zanzibar School of Health.
forever. Lakini pale wako kuanzia ngazi ya certificate pamoja na diploma ambao wao ni tawi la chuo cha University of Iringa. Na lakini pia Sumate University wanatoa okay. pia hii kozi. Wanatoa kozi ya counseling psychology pure, lakini pia wanatoa counseling with education. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mshauri na saa, lakini pia ukawa ni mwalimu. Lakini pia tukienda SUZA pia hapana sio SUZA, ZU. ZU pia saa hizi na wao hii kozi pia wanatoa. Okay. Degree pia wanatoa miaka minne pale unasoma. Unakuwa mtaalamu mzuri. Saizi ushauri na saa au saikolojia bado ni changa kwa upande wetu sisi. Yeah. Lakini kadri karne zinavyokwenda itafika pahali tutakuwa hospitali za sindano, madawa tutakuwa hatuzioni kwa kweli. Zitapungua. Zitapungua. Maana yake tutakuwa tunamaliza huku huku kabla tatizo lijakuwa kubwa. Kwa sababu sasa unajikuta watu ukienda kwenye hospitali unakuta hospitali hata pakutia mguu huona. Ile unafika saa 2 asubuhi. Watu wote wa kweli jamani wanaumwa, lakini wengi wao wanaumwa sababu ni matatizo. Kagombana na mume wake, mastresi. Unajua kichwa kinamuuma anaenda hospitali. Sababu stress inadhalisha maradhi mengi. Hizi yeah. gesi ambazo sasa tunapiga kelele gesi stress. Leo umegombana na mume, leo umegombana na mke nani mpenzi wako ambayo ni stress ambayo haina mfano sasa hivi. Unajikuta unazalisha vitu, unadhalisha vitu, mwisho wa siku unaugua moyo, unaugua nini, unaugua kividonda, unaugua yani ilimradi kila kitu kinatokana na nini, mawazo, stress nyingi, na tunakosa njia za kuzitatua kwa sababu baada ya kutafuta njia ambazo ni sahihi za kutatua hizi tunatafuta njia ambazo si sahihi. Kwa sababu unapokuwa na stress baada ya kutafuta suluhisho ambayo itakuwa ni suluhisho ya kutatua ile tatizo unaenda kuongeza tatizo. Mfano unashapata stress kama nilivyokutolea mfano baada ya kutatua mgogoro wangu mimi na wewe Isa, mimi nakuja kukudhuru wewe. Na maana nikikudhuru tayari nishajengezea tatizo. Umemdhuru Isa inabidi ukakae gerezani au ulipe fine ya kiasi fulani au yaani unakuta unajengezea matatizo kadri siku zinavyo. Dah, nakushukuru sana. Muda natakiwa kuwa na muda zaidi lakini asante kwa hii time. Tulikuwa tuna muda mkubwa sana hapa na mtaalamu wa ushauri na saa ambaye tumepata nafasi ya kuzungumza naye mambo mengi sana. Huu ni mwanzo na nafikiri kila wiki tutakuwa tunamleta mara moja ili tu tunapata kuweka sawa akili zetu wa matiba ya akili. Anaitwa Zuena binti Ali Rashid ndio ambaye tulimwalika kwa siku ya leo na ndo atakuwa mtaalamu wetu hapa. Labda awe amepata dharura atakuwa anakuja mwingine katika hiyo session yetu ya kila wiki, lakini kwa wakati huu tutakuwa tunaenda naye yeye mpaka pale ambapo tutaona sasa swala la saikolojia au ushauri na sali na kuwa ni kitu ambacho kinaeleweka kwa wananchi wengi wa Zanzibar. Mimi naitwa Isa Chiwile Jeyara. Asante kwa wale ambao umeitazama show, asante kwa wale waliopiga simu, waliotuma SMS pia, wengine message tumeshindwa kuzijibu na wakati mwingine pia simu zilipigwa mapema tulishindwa kupokea, lakini kwa siku nyingine tutapokuwa na mtaalamu unaweza ukatupigia simu na utapata nafasi ya kuzungumza na sisi moja kwa moja. Shukrani za kipekee kwa marafiki zangu wa nguvu wanaitwa FK Barbershop ambao wanapatikana kwa Mchina Mwanzo. Kama unatokea Mchina Mwisho upande huu ambao unaendea Mchina Mwanzo kimaliza Tumpendae Mall, saluni iko hapo, moja kati ya saluni bora kabisa, saluni za kisasa ambazo huduma zake unazipata kuanzia asubuhi mapema mpaka mida mibaya saa 5 saa 6 ukienda pale, kwa maana umetoka kazini umerudi home umepumzika, kitoka saa 4 saa 5 unaweza ukaenda saluni pia na ukapatiwa huduma. Upo utaratibu ambao unaandaliwa baadaye Boss Rama na ataweka pale wewe ni masaa 24 tu tunaenda kunyoa. Magesi wengezo katika zetu club nini lukaluka madebe una mbwa mchicha hujakaa poa kipilipili. Tunaenda kunyoa saluni saa 9 unarudi tena zako club kuendelea na burudani. Kwa hiyo akitwekea masaa 24 itakuwa ni jambo jema zaidi. Kuna marafiki zangu pale akina Ali Mjana Heli, kuna Mudi, Chibu 360, kuna Mr. Ma iPhone Bandawe. Kuna ndugu yangu bwana harusi mtarajiwa Cambodia, Boss Rama mwenyewe na madada wengi ambao wanapatikana katika saluni ya FK Barbershop pale. Producer kipindi ni Salah Suleiman akishirikiana na Hadija Hassan, wanawake fulani wa nguvu sana ambao mimi mwenyewe nasema wakikaa pembeni yangu basi kila kitu kinakuwa poa. Mwendeshaji wa kipindi ni Juma Kado mwanangu sana, na wakati mtaalamu anaingia mikwala pia ilikuwa mingi. Sawa, haina shida. Tukutane siku ya kesho.
muda ni ule ule saa 10 za rasili. Tutakuwa na nani na tutazungumzia mada gani? Endelea kutazama Zanzibar Cable Television. Bye bye. Hii ni Dira ya Jioni.